27 mwezi wa Januari masaa ya usiku. Nilingia pale makejani nikanyonga kitu bila huruma. Chumvi moto, maji ya supageti, sturungi na chai moto, ndizo nilinyonga nazo. Mate siku sasa, makamasi, maji ya choo, ugali kabla ijaiva, na supu ya motura. Woi, woi, manki yangu ilitana hiyo siku. Hapa kwetu mabati ni ndani, ndiyo mahali walipata hiyo mzoga. Nilikuwa nimegemea kando tu kwenye kitanda yangu, huku nimejaa madamu. Woi, woi, manki yangu ilikufa hiyo siku. Nikikuja kwa DM kuomba namba, mnaniambia mko na dabo standards in Nairobi. Nimechoma picha zote, hata noti flow najua niko na photo moto, nilichemusha nikanyonga nayo. Woi, wasichana woi, tunaomba mtupe shimo tutumbukie. Wasichana hapo nje nawaambia mjitole ili mnipe. Sitasaza hizo vitu zenyu, nitafinya finya hapa na pale ili musituke. Woi viri woi, ulisema Karura ndiko tunaingiza miti zote. Yangu imekwama kwa mkono na ifinya, sasa inatoa dhande, haiwezi fanya kitu. Mkono yangu imegeuka ikakuwa be, mnashika mangi yangu na ifinya bila aibu. Woi, ninalia mangi yangu imekufa. Nasema tena woi, woi, manki yangu nalia imekufa. Duniani tunapita sisi ni chakula cha mtu, wasichana tunawaomba tuwaonje. Mukitupea tutatangaza, ila tutakula hizo vitu ikiwa kwa siri. Mimi nitatengeneza post ndio nikuwe na profile ya kusema ndo nisinyimwe tena. Woi, woi, wasichana tunaomba mtupe. Woi, woi, manki zetu zilikufa, mtupe. Wasichana tunaomba mtupe hizo shimo, tupande miti kama mviri. Energy Radio.